kazi ndio hiyo inafuata kwa sababu maendeleo inafuata, ama kazi inafuata maendeleo? Maendeleo. Ni hivyo. Na niko mimi na washukuru kwa sababu huyu former MP wenu mzee wangu hapa anaitwa Mzee Raila. Ndio. Hata shauri yenu uamuzi ni wenu, lakini utaamua vizuri. Utaamua vizuri. Utaamua vizuri. Basi ni shauri yenu tuone kama tutafanya. Sawa sawa. Tuko pamoja. Haya, wacha sana nipatie baba nafasi na yeye.